swali la maisha. Yapo kwa waja gumu, ni rahisi kabisa. Kama jua lichomozapo, nyota zing'aavyo. Matamu kama halua, ni sherehe kamili. Mwafaka ni furaha, jibu la maisha. Hello. Salamu alaikum. Nikuulize. Container mli safirisha? Bado. Kwa nini? Harakisheni bana, hiyo mizigo isichelewe please. Tena mtumie SGR sawa, kusudi ifike haraka. Nataka mzigo wako nipate. Kwa nini? Pigie dereva, mweleze harakishe. Sawa? Please, harakisheni. Yusufu ataka kunyuti. Paka sahi ya waja tuma containers. Mizigo ya watu ijafika. Sasa mbona wanafanya hivi? Mbona wanachukulia kazi mchezo? Mbongia na watu wako kwa serious na kazi. Na unajua sahizi. Ukimbesi na client moja tu. Wote wanapotea. Sasa sindo hapa. Na market ndio hiyo imegrow. By the way, sister wangu anakuja leo. Nani? Lisa. Sasa hiyo uweze kumkumbuka. Ya kwa kadogo katizo. Sasa imekuwa. Sasa imekuwa. Sasa ninapigwa kwa taxi. Anytime from now wataingia. Sawa, kuna neno. Kukiwa na shida yote ni mtanishtua. Sawa. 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 Hey, sis. Mambo? Poa, kwani umefika wapi? Wow, welcome. Umenitia wasiwasi tena kwa nafikiri labda umepotea. Aya, sasa uko wapi? Premier. Yeah. Sawa, unaona geti ya yellow? Geti yellow. Yeah, nimeiona. Sawa, wewe ingia kwa gate. Uh-huh. And then you turn right. Okay, aha. Kisha njoo to your right. Aha. Aya, njoo moja kwa moja. Aha. On your left kuna kona ya kwanza but wachane nayo. On my left. Mm. Mm. Aha, sure, tumeiona. Aya, njoo moja kwa moja. Left ten. I think get a green. Get a green sasa achana nayo. Aha. Kuna get a black. Okay. Umefika. Uko hapo. Ah, sawa sawa. Nisubiri hapo naja. Haya, sawa. Ah, sawa. Sawa, kuna shida. Sio wewe, mambo yangu ni chap. Okay, sawa. Boss. Yes. Habari za asubuhi? Mzuri. Salamu alaykum. Wa alaykum salam. Shikamoo, marhaba. Kwa nini unaanza mchezo tena? Boss, si bado sasa ni asubuhi yetu. Sawa. Bwana boss, ni nini? Sijui niseme,
Sijui ni kaichili ni lini. Haya, umashida gani? Wana boss. Tumfili wa tena. Haya, wakati ule nilikuomba ruhusa nikaenda kusikana. Nani tena leo? Sasa yule aliyekufa. Huyu ni nyanyangu sasa. Nyanyangu wa upande huu. Sasa yule mwingine alikuwa upande ule mwingine. Simba wanje? Chunga sasa ukaja kujua na wewe. Kweli? Chunga? Kweli boss si kwa. Haya, nilikuwa atakaje? Nilikuwa naomba unisaidie na shilingi 800. 800? 800 peke yake? 800 peke yake. Sawa basi nitakuandikia cheki 1000. Si sawa? Bwana boss, usiniandikie cheki tafadhali. Bila mbatu naomba tu 800 peke yake. Utaki cheki 1000 utaka 800 tu peke yake. Sawa basi, acha nitapigia wewe simu. Nakupatia. Sawa. Haya, asante boss. Bwana boss, nakuombea Mwenyezi Mungu wewe. Ubarikiwe wewe, mpaka ufungue washroom ya magari. Amina, amina. Na kwa hiyo utakuwa na washroom kubwa ya magari. Kwa sababu shilingi 800. Amina. Utabarikiwa wewe. Haya. Nakwambia huyu bosi wangu, nampenda sana. Manake nikimuomba pesa, hanipa. Haya sasa, ninganikiwa cheki na hiyo account yenyewe sina ndio nao ndio hiyo. Haya sasa ile kwaje? Besi wangu nampenda. Thank you.